wanza ukun fayakun. Hizo ngarote fati hayuno Mwenyezi Mungu umnike unono. Umnike unono. Umtole uwade. Ya man lahu al-asma'ul husna. Mwenyezi Mungu lune madzina matukufu. Ya man azzama nabiyana. Mwenyezi Mungu watukuza ya mtume wa hatu. Mwenyezi Mungu wanika daraja ya mtume wa hatu wa msuifu. Raka umvumbu waze sifa hizo pia. Ni mahaba ya hatu na mtume raka uyavumbu wa bani. Mwenyezi Mungu ngari kuombao unike mwanamsho hatu uo unono. Ikawa uwade uo ujahama sahiri ya veshe wayo. Ika ujahama sahiri ya fangiliwa uyatowe. Ika ujaha husuda ya remwa. Aude mruma hahende ya remwa ye husuda. Aundo wana hahe. Aunda ye waye. Aunda ye nefami ya hahe. Watole ye zetabu hizo ya Rabbal Alamin. Ika zetabu hizo zijaheye ziya hahu. Umtole zetabu hizo. Ika ito hujaha mitihani uitowe. Haina namnu wade wa haja uitowe. Umnike zahiri na unono innaka ala kulli shayin qadir. Allahumma ya dhal jalali wal ikram. Ya man shafaita ayyuba. Ewe mruwani kamtume ayyuba wa unono. Ya arhamar rahimina. Irhamha. Rahimu ya mwanamshuwa. Washfiha umnike unono. Ya tabiban. Yewe doktori kawo. Bitibihi ya tadawa. Bitibihi ya tadawa. Hele malala wa ya hahone kumfaya kuni hao. Ya tadawa kullu dhi suqmin fa ni'ma tabib. Haina ulumwade wade wotoroha. He kumfaya kuni hao. Garuhumba uke madzina ya haho. Umnike unono. Bihadhihi niyat. Heze niya izu. Anta ta'alamu ismaha. Ngojuwele dzina lahai. Mnyezi mgu umnike wa unono. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين وسلام على عباده المرسلين اللهم اشفها بشفائك اللهم داويها بدوائك اللهم طبها بطبك اللهم طبها بطبك اللهم داويها بدوائك اللهم رب الناس أذهب البأس اشفها أنت الشافي اللهم اشفها أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم يا الله غونوز أمينة زه أمتي ونبيا وانرودونغا ودرسينو ونسيبيا نغابو ما كوكونا وبابانا وانانغو إشيوز أمينة زه وزمبا نمالايكا وكودزوبا ويشيليا زنرونغو زه وكانغا زفنبولا ووبو شليا زه أمينة نمادزنا يخاكو ما توكوفو نزسو يفزاكو نغاري غوانباو يا رب العالمين اللهم اشفيها بشفائك اللهم إنك تعلم اسمها اشفيها وداويها اللهم ارزق لها الشفاء اللهم ارزق لها الشفاء اللهم احفظها من كل حسد اللهم احفظها من كل سحر اللهم احفظها من كل عين اللهم احفظها من كل حسد اللهم احفظها من كل عين اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا من يقول للشيء كن كن فيكون داوها واشفها يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربنا تقبل ربنا تقبل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa kheri, sharti mizi ya parti ya handani, tibakisha na 5 minuti basi, ni mnikeni zenrongo mfukare, les 7 choses qui va te sauver. Les 7 choses qui va te sauver. Les zenrongo saba, zijoka huprotege, zihusove, bumana mshohangu, bumana mashababi, bumtukufu mzadza hangu. Note zenrongo hizo vitve, bango ishoze minuti ingizo nchashi nga sina 5 minuti basi. Weza uzi note. Zabariki mti ini ujoka urengaze seti zinu. Haukana o wasuya na hambia mwanzoni huni ke konsei. Ishia o wasuya unu urengeze konsei njoka huni kawasa.
tsikwambia ngavo conseil ngavona wasuya wandongo mfukare conseil nzima na cette chose zikuprotege bomanadam basenga muhandisi zo ye conseil ngene hunike zila ndongo mfukare vitfe ye conseil nda ibi bofundi urenika ye conseil nda ino ni hunika mru myakura mwezi mungu amunike conseil après ni hunike zendongo mfukare. Ça veut dire que nous avons dit, première chose, les conseils. Nous avons dit les conseils. Et en bas, quand nous avons dit les conseils, nous avons dit les sept choses, vite fait. Nous avons dit que nous avons dit, nous avons dit que nous avons dit, halala ngufu eruhange lawa. Mais si nous avons dit le conseil, ya jiusuye, ya husuye, ya ukonsei, ya jikonsei, haina mwanadamu ya renge konsei, ya tuetona. Ikawe nakili itie ugharimwa shahitwa shaha. Ikawe nakili itie ugharimwa shahitwa shaha. Haini mwanadamu ulo nakili. Haini mwanadamu uelewa ngurengwe konsei ya tiyo harimwa shaito shaha. Ye konsei hambaji halalarimwa shaitanda ngufo. Ngujirongozo. Nguhurongozo. Ngurirongozo sontipia. Na wana hana jawambi ya izu ya mbao. Kabo usiku mtume halalabu masihu. Hasi uhangu repoze hajuha. Nazaru ubana fiju. Tume anji ya uhara. Imrumshahi ummi salama hashangaya. Kabwari wa ummi habiba ummi salama. Hashangaye. Hadithi sahi. Mtume hajuha fazaan. Ngala mrumme ya lala ya juha namba yunru. Sisi jomba kushmar. Sha mtume kaduniswa kushmar. Mtume katina kushmar. Abu yu nungu ilu importa. Waka mtume kaduniswa kushmar. Izu nungu za kutu. Mtume lala hajuha na usiu. Mtume hajuha na shangaye. Mtume hajuha. Mrumisha shangaye. Mtume amba. La ilaha illa Allah. Mada unzila laylatu minal khazain. Leo masihu. Tumala lasu uge masi ungu repose. Tumaju hii mtumisha. Urende, urende. Mutaba. La ilaha illa Allah. Mada unzila laylatu minal khazain. La ilaha illa Allah. Mada unzila laylatu minal fitan. La ilaha illa Allah. Kam min kasiyatin fi dunya. Aariyatan yawm al-qiyama. Aariyatan yawm al-qiyama. Mtumisha mtumisha shanga. Bumchi urende. Iza jirindi. Mtume halama umasihu. Hamba la ilaha ila Allah. Kabati ya bidi ya habudi wa toti miyazi mungu. Kafu mungu toti de Allah. Mada unzila ila ila tumina al-khazain. Zenema za zubiswe masihu ya leo. Ye milango ya hezenema mungu ya zibuwe masihu ya leo. Nyenji mali hazibuli ya dunia. Badi mtuma waneswa hule. Badi mtuma wano hule. Shia. Di masihu mtuma tuwa. Hamba baada ya masihu ya leo ngabo neema zinji za bulwa za kujuba duniani mali inji mali milie de milie za mapesa mwazibua wa mbinguni za kujuba mariziki yao tunao ni siwa ze mali usijoka ubulwa ya dunia ikene mapesa hata mali ze ne yegumze tunao ni swa ze mali usijoka kutishia mwanzo unike konsai mkana baraka ya konsai ya kati unika ni unike ze set shot so vitfe. Mtume halamu haonesiwa kangabo mali inji ya sayabulu azembi ungezuba udunia. Mtume haonesiwa. Na wakati huu mtume nge maskini. Mtume katina bendu ya hula. Mtume katina bendu opie maswabangu wa sufure kwa tina bendu. Sha mtume haonesiwa. Zensuzi jao. Yema haijao. Zema lizi sazibulu. Yema haijao. Lezane kivyela. Yema linga juka menji dunia. Abasa inunga mwona mrungu sufure katuunra diero katiore ya unra vayibu. Baso wakati huu milie de milie. Mrumzimange na miliari, miliari, miliari. Wanadamu wafanyo hazingwa judo libwa mapesa menji. Tinda ila ukarimura libwa zuhuku umesa ero. Na wadu libwa mili ero na 2 milioni mapesa gachao. Chumba zenema zibulwa dunia. Mtumaridi hamba. Mada unzila laila tumina alfita. Ye mafitna ya zubi siwe masihu ya leo badi menji. Yadunga na neze mali izu. Nguhabu wa mali inji nge zuba wa dunia. Shazema lizo zidungana na fitna. Zidungana na fitna bole. Le fitna ilonga lijo langamize wanadamu. Zema linga zidzubau. Zidungana na fitna. La ilaha illallah. Zema li mungu hazibu wanga zijao. Wanadamu wajuni kwa zema li. Wajuka na magari, wakena nyumba, wakena mapesa, wakene jau, wakena hazi. Pia, shaze malizo zidungana na fitna bole. Mtumashangaya, mtumala mwa.
عند كم من كاسية في الدنيا عارية يوم القيامة. Combien de femmes qui habillaient ici dans ce bas monde, le jour de Kiyama sera nuit dans l'enfer de Jahannam. Mtume ajue masi ungwango. Mtume mshasha nga nyangu mwangali. Mtume urede. Mtume pia haonesi wajua. Hambabadi nga wana washe wenji. Boku de femme. Ngwa vayao duniani. Wasivaya. Ngwa vayao nguo njema. Zaali, za rahisi, mabwibwi, matijije. Pia ngwa vayao. She problem. Wajoka ukahawazi uharimwe Jahannam. Wajoka hawazi. Wavayao duniani. She problem wajoka ukahawazi. Zabarindi. Zemalizi dzubu. Zidungana nele fitna. Kwa naka urumia zemalizo hamnyezi Mungu. Hauhe akhira. Sha zemalizo nga zidungana una fitna. Nga zenduza wangamize direct. Zemalingu wajoka nizo. Shanga zidunga na wana fitna. Basi ngu wajoka uvaya. Wanashe wenji. Mtumbi wana coming kasi ya. Wanawashe wenji. Kwa wajoka uvaya duniani. Magauni mema ajao. Shahira hawazi. Na hufi Jahannam. Haukaze malizo. Gwendo wazangamize. Harimo ushetwani. Harimo uanswi. Na ukufuru. Zemalizo zende zake sababu wanje uharimwe Jahannam. Fundibe zauri nike konsei. Rahane jau nike konsei nga muhumuzi so nike stia. Mtume hawane siwa habari bumzehe. Muhumuzi so nike stia. Izo wakati mtume kazijaka zemalizi nji izo. Nelefiti na ilo nefijo. Mtume hasa wane siwa kanga vjoka huja. Zazi jau kazijaja ni muhumuzi so. Zemalingi zosinchi. Shazemalizi lungana na fitna. Zangamiza. Manamshe nguru miyo 2000, 3000, 4000. Haina usiku. Haina semen. Zemalizo zito dzuba zilungana nele fitna wilo. Subhanallah. Baseka udo wazema pesa la pia kabata tambabu ya rumi ya hamnyezi Mungu. Jame. Ya mapesa ya tzuba shayato lungana nele fitna wilo. Badi mtume haone siwa habari tibude mtume buya shangaya. Mtume acha himi. Mtume atojua himi. Wah! Mtume atuwa hima direct. Hashemeza. Mtume bada. La ilaha illallah. Badi zemali za bulwa zidzuba ungizwa zinji. Badi zidungana na fitina jinji. Ha! Mtume shangaya. Zemali nga zinji angizwa. Badi mapesa ngayo. Chifika ngayo menji. Shaudu anza uwaze wallahi. Angalia emwa. Ni musuni kestiwa zima mnijibu. Ejamba kweli bufundi. Mtume hao neswazi habari za zija. Ngujo tapari mweje emu ni wani. Eyasa ya wana ukazija. Ukubaluka mtume hazamba. Nizo sazija. Ngujo tapari mweje emu. Basi wallahi zekande zema li ngizu. Ekande mapesa wanashi nguwa ya kundo. Ekande zema li. Ngizu. Shaikande le fitna la wangamize mapesa yao. Ikande le fitna la wangamize mapesa ya limrende mjewiri au ya dwemwa wallahi dwemwa omrutso rengeze mafu wazabu mkana baraka kweli zemalizi wazabu mkana baraka kweli zemalizi jesa tsodungana ne le fit yezimuna jeliye darasa ino wana shuhatu waelewe dunaye ukabanze malizi mgwazibu mtume hasazi wono mtumazi wono ukaze malizi izo ngazidzubao. She problem mtume hamba zitodungana na fitina hujuba. Madha unzila laylatu min alkhazain. Madha unzila laylatu min alfitan. Zitodungana na fitina hujuba. Zijezangamizi. Basi ngujo parisa wallahi wanashwa hatu wadzadza hatu boku. Zemalizunga tsungwanga mea. Lele fitna wilo. Pari. Emwa basi. Emwa. Basi emalimwa na mshia ya hunrao. Ya jo. Wakimsihiri wakamil. Uksimu billah. Uksimu bi rabbil kaaba. Gani mlabioni kwa mnyezi mku. Zemalo anasho hatu wazi hunrao. Zemalo wadzadza hatu wazi hunrao. Parmua. Emwa wazirumi yao. Basi wadushindawa wakimsihiri wakamil.
doshinda wa himadrasa ya kana wa doshinda wa hule miswahafu ya utojaze misihiri wa doshinda wa tsowaha nyumba ya mayatima wa doshinda wa wahe nyumba ya uniko watona wa nrawume wa doshinda wa angalie ma maskini ne mafukara yoketi na mwanamshe mzima wala waili wala en wala du wala tu tamba yu mtume hasabu liwa haonesi wa hadure masiu zema liwa noni waziru miyao badi kweli mtume haono kazi zubu zinji shazi todunga nele fitina subhanallahi l'azim ye mapesa mwanamshe haini isemeni ya nzwende ya lekeze mafubu mze wala hodila kwenye haki kati trankileka halekeze mafu lazima salo ima pesa mbona rumi halekeze mafu lazima ima pesa mbaju kenda halekeze matu ima pesa mbaju kenda halekeze ngozi ima pesa mbaju kenda halekeze mindu ima pesa mbaju kuhula zenguo ima pesa mbaju kanza ya fanjau ima pesa ya humtango ya joka urumia ima pesa tijindini ya joko fanjau ima pesa joko fanjau wallahi balange na mtango balangena mtsango wa 5 euro par mois mtsango wa 5 euro ngena mtsango wa 10 euro balanguni kwa mapesa ni la kaf mala mwana mshonguni kwa badi mtume haonesiwa tena mtume atofumbwa na washe direct badi mtume wo yimjuzi badi mtume wo ikweli wo mtume wa Mwenyezi Mungu badi haonesiwa uzokolo wanaume ngona mapesa ngwa rumia uhari muharamu njaharaya wanaume ngwa roma pesa muhara munazina na uchafu sevre jara shai hadithi mtume hatoneswa wana washe yi hadithi swafi hatonesho wanashe swafi hamba badinga wenji watu kwa nguo duniani wanashe watu kwa hawazenzwa kama heze mali za dzuba za dunga lele fitina joko za ziwangamize subhanallah mwana mshungu tu balanguli wala kafu balange na mshahara wa 1500 hazin valo wanake ngwa livo mapesa valange harima mtsango vale mrumahenge na mshahara valatijije basi mapesa la pie kaudwanza uangalie mapesa yala ya sayangamia ya hisa ya humtsango ya hela kafu ya hehazi ya hoana udwanza kala rimase kontiza hoana hao 0 sur 0 hata ze kontiza hoana hata 200 euro hao ye 185 euro ya hemwana sefini wale mna reali wahowana reya hahe reya mtsa wala sisa ezi sanda hu mashuhuli badi mtume hawodo mashuhuli uvaya mashuhulini uvaya harimwa josa mindu uvaya harimwa sambusa uvaya harimwa tijindini legauni ya ve mashuhuli ya fulani katwanza livaye ngonzo c'est vrai ou c'est pas vrai non mais c'est quoi il faut dire la vérité le gauni ave harima mashuhuli ya budu kana ujwa ave harima mashuhuli ya rukia ile gauni ave mashuhuli ya rukia kalina humfayusu kwa balala ngana dola le yetu balaba sefini balema pesa la basi 500 euro bala gauni livalo usiku dzima la latif ya latif livalo usiku dzima 1000 euro balale gauni la soko vala mashuhuli fulani ya fula 1000 euro balaba sikalo valwa tsena balaba si wanaume mrudwa vankandu leo haiva maudu mrudu wa kostumu leo harda iva maudu, haiva ushao. Basi mtume haonesoka le fitna la heze malizi zubao. Wanashe wajuka huja harimwai na mnaye. Wajuka uzirumia. Itoba liya fitna huangamiza. Vala le gauni ya livale wala basi. Mruma hambe kuvalila. Dami, le gauni na livo skwando. Yere ndio kunga lejisa ungelo jema. Mimi, nilivale mashuhuli ya satena. Alafungwa nzwendi, mapesa ya satena. Ya Latif, rengu mtsango. Ya Latif, renge ya huwana. Ya Latif, renge mbala kafu. Ya Latif, renga. Yani, ze mali hizo, wadoshinda walekeze mbebo, wawaheye mbebo, watumeye mbebo. Shahakika mtume hamba, ya tzodzuba na fitna la wangamiza. Ya tzodzuba na fitna. Ya tzodzuba na fitna. Mnyezi mguna jelo wanashu hatu. Waishiliye batiba kisha na 3-4 minutes. Ni wanikee konseyi no wasuya. Ili ni mnikeniza seti shozi vitfe. Yoke na urangada kazini. Seti shozi mtoba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hisi. Zeminuti ingisanga zendoza hisi. Deja tiba kisha na dakika mbili. Ndaro. Ni mnikeni o wasuya bo wanashu hatu. Ni mnikene konseyi bo wana umemashababi. Ni mnikeno wasuya sonzi pia rejinike. Mru ya kaura Mwenyezi Mungu. Ika hudi waza kuja partaje video. Wanadamu wa wala mwa banunga sirukuone ngojo uziswa hoso ni Mwenyezi Mungu wallahi lazim ngojo uziswa ka engweshe lo darasa fulani waishia ya joka mwanadamu yimlamwa ya juwele fitna lo duniani ya shinde ya jikalme
le fitna li tsimshinde yashinda rumilie mbavye dini ya Mungu rahage jafa imana watu partage wanadamu mreshi la mbesenge tujum mtushe mbavye mbesenge tujum mtushe na kujaka na haja wipartage huyono mzaha na yetu ndongo mzaha mtume haju harukune yetu ndongo mzaha ndongo biduwe ya partage dunia wala muhe banurisi uha banurisi uha banurisi uha nika samarisi uha atamtume wa yahabari muhadithino hamba man yuqidhu sawahib alhujurat hamu wanashibanu wasuka kwa tujweza mbawa ishamtume zo hamba hamba man yuqidhu sawahib alhujurat ndi hadith hamba endobe joka wala mwaya wajuse wanawashe waloma lahoni wajue zinu za zuba njoka wambiyaba yani hamu wanashibese wasuka kwa tu zendogora kazi ya wanja mwezi tuanraha basi mtume ngonzo lizuka na mwala mwe weza urenge darasani uwa beshe wala muhi wajuhu. Mtumi hamba, mtumi hamba, hamba man yuqidhu sawahib alhujurat. Hadithu rasuli. De uvi ato wala muha. Lebe juka wala, babani zene mwaribe sewa ni watuwa siwuha kwa tu, kwa tuwa lewa. Kwa tuwa mbuwa zendongo, watuwa lunge ritmu gwendao. Zemali nele fitna litowa balia mgwendao. Ra kwa tu la muha, ra zero kada la muha. Ganzo mriya wala muhi, mriya wala muhi, kudawe la muha. Babani nga urukuni, banu siwuha. Wazema lizinu zidungana na fitina hojuba. Alafu ile fitina itanganyi haba. Nuku wadu nusimua. Fundi beza utimizi beza dakika sazi hisa zibakisha yuni minuweti. Subhanallah. Owa suyanda u. Ahadu salihin. Gabo mburi ya kahufa ilini hunike ze set shows.